Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyo add font kwenye Photoshop. Kuna some fonts unakuta unazo kwenye mashine lakini Photoshop 2023 na hata kama ni za nyuma, hata kama ni kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kutumia Photoshop na inamletea shida kama hiyo, leo ndo tunaenda kuitatua. Kwanza uta create file yako kama kawaida tu unavyoenda ku edit setting ni hizi. Ukisha create kuna ukija hapa kwenye character au ukija ukiwa una type hapa ukiandika neno lolote, labda ukiandika time, tuandike neno lolote tu. Tubadilishe tu font tuite au tuweke mango cross take kutoka. Umeona font inayotumia sana sana ni inayozingua sana ni font fulani hivi na hii Morganite. Kwenye Photoshop za nyuma mostly walikuwa na incorporate, yani ndani ya Photoshop inakuwa inaweza kusoma, lakini sijajua kwa Photoshop 2023 2022 kuendelea imekuwa ina hii shida, unashindwa kuiweka kuziadi hizi font. Lakini jinsi ya kuziadi ni rahisi sana. Unaona mfano ukija hapa kwenye uka search font, unaona ukija hapa ukiandika tu font itakuja hiyo, ukiclick search. Hii ni sehemu ambazo font zote ambazo umezi-install zinakuwepo na ambazo hauzitaki unaweza kuzi uninstall. Unaona, kwa hiyo ukija hapa unaikuta font ipo imekuwa installed, lakini shida unayokuja kuipata ni wewe sasa kwenye hiyo font uwezaje kuiadi kwenye Photoshop isome. Hiyo ndo shida. Hii hapa nimeshaiadi, kwa hiyo nitawaonesha jinsi nilivyoiadi. Kwa hiyo utakachokifanya kwanza, nitakuja hapa, nitachagua, nitaenda sehemu fonti zangu nimeziweka, nitakuja fonti zote ambazo natumia ndo hizi hapa. Hizi ni fonti ambazo huwa mara nyingi natumia na huwa nazihifadhi kwenye external hard drive in case kama nimeinstall window tena naweza tu kuzi-install. Umeona? Kwa hiyo ukishakuja, mostly inayosumbua sana ni Helvetica. Helvetica ni tatizo. Unazi-download, ukizi-install kule unaziona nusu kwenye font ukiingia kule kwenye setting, lakini pia unaona zingine hazi-display kabisa. Unaona? Kwa hizi zote utakazozifanya ni utazicopy, right click, click copy kama unatumia Windows 7, kama unatumia Windows 11 una click hicho kibutton, au kisha select zote una click hiki kibutton. Ukishamaliza unakuja hapa local disk C. Kwa hiyo nikishafungua, kitu nitakachokifanya ni kuja hapa kwenye program files, alafu nitakuja kwenye common files. Hapa kwenye common files nitakuja kwenye Adobe. Umeona? Hapa kwenye Adobe mostly utakuta kuna kila kitu, lakini utakuta ili file limeandikwa fonts. Umeona? Kwa hiyo ni wewe sasa uta right click hapa, uta create new folder. Umeona? Uta click continue, imeshakuja hapo. Hiyo ni kwa sababu hapa ni kwenye local C. Utakachokibadilisha hapa kita affect kitu kingine, either positive way au negative way, lakini hapa tunataka kufanya kitu ambacho ni positive way. Ukisha hadi uta name ili hii folder yako uta name font. Mimi kwa vile nimesha name hapa, ili hapa nitalifuta tu, ni wewe sasa uta name hivyo. Ukishamaliza utafungua hiyo folder yako, uta right click alafu uta click paste, zitajipaste hapo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kitu utakifanya ni utafunga Adobe Photoshop yako. Ukishaifunga utaifungua tena. Ukiifungua tena ikiwa inasoma zile plugins, na wewe hapa kwako itafanyaje? Zitakuja. Kwa hiyo ukija hapo ukitafuta sasa hivi Helvetica unaziona zote zipo hizi hapa, unaona? Lakini shida ilikuwa mwanzoni hauzioni. Hii pamoja na Morganite kidogo zinasumbua. Sio kwa watu wote, ila nadhani kwa Photoshop kuanzia version 28.4 kuendelea mostly inasumbua sana hii font. Usikae mbali sana, kwa sababu pia nitakuja niwaoneshe. Kama ukiangalia kwa wanaotumia Photoshop hizi mpya kuanzia 2023 hawana kitu kinaitwa hizi pentatone scala. Hizi pentatone scala ni rahisi kuzi-add, unazi-download. Nitaonyesha jinsi ya kuzipata. Ukishazipata nitaziweka kwenye link ili kila mtu aweze kuzi-download, lakini zimetolewa, kwa hiyo
ni wewe sasa. Ukisha download nitakuonyesha sasa jinsi ya kuzi hadi hii sehemu hapa. Ni rahisi sana. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili wewe wa kwanza kupata tutorial zote zinazokuja kupitia channel hii. Asante.